Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Muhammad Musa kutoka Upendo Record Media, na leo tuna taarifa kuhusu mtandao wa kijamii wa Twitter. Mkuu wa usalama kwenye kampuni ya Twitter aliyefutwa kazi hivi karibuni anadai kuwa mtandao huo wa kijamii unatishia faragha za wateja wake milioni 238 wa kila siku, ikiwemo mashirika na maafisa wa serikali, jambo linalohusiana na usalama wa taifa. Habari hizo zilizofichuliwa zinajiri huku Twitter ikijikuta kwenye mpambano wa kisheria na mkurugenzi wa kampuni ya Tesla, Elon Musk, aliyechukuliwa kama tajiri mkubwa duniani. Musk aliyejiondoa kwenye makubaliano ya kuinunua Twitter mwezi uliopita kwa kitita cha dola bilioni 44, akishutumu Twitter kuficha habari kuhusu idadi ya akaunti zake na za kiotomatiki zinazojulikana kama roboti. Madai haya yalitolewa na Peter Muge Zatko, mdakuzi wa kompyuta ambaye alikuwa ameajiriwa na mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Twitter, Jack Dorsey. Waraka wa malalamiko hayo uliorekebishwa wenye kurasa 84 uliwasilishwa kwa bunge la Marekani. Msemaji wa Twitter ambaye ameomba jina lake lihifadhiwe amesema katika taarifa kwa VOA kwamba madai ya Zatko hayana msingi, yanalenga kuihujumu Twitter, wateja wake na wanahisa wake. Tukiangazia kuhusu michezo, mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hassan amefichua kuwa bodi ya klabu hiyo ilipiga kura kupinga kumsajili Cristiano Ronaldo msimu huu wa joto. Forward huyo wa Ureno alipoiambia Manchester United kwamba alitaka kuondoka Old Trafford mwanzoni mwa Julai, Bayern ilitangazwa kwa haraka kama klabu inayopendekezwa kuwa klabu yake inayofuata. Hata hivyo, mabingwa hao wa Bundesliga hivi karibuni walijiondoa kwenye dili sawa na Chelsea na Athletic Madrid. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu: YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.